Namna sasa mtazamaji tupate maoni ya wakazi wa eneo la Kikuyu kuhusu kuondolewa ofisini kwa Rigathi Gachagua. Kubanduliwa kwake hakukuwa kwa haki. Hata wakati bunge letu la seneti lilikuwa naongea kuhusu yeye, tulikuwa tunaona. Na niwashukuru masenators wale walitumia akili zao, hawakutumia kwingine. Isipokuwa walijadili hiyo maneno kama Rigathi yako kwa hospitali. Hiyo sio utu. Even the move of the motion was a little bit confused because what she used during the parliament session is not actually what she brought forth in the Senate. So to me, the energy they are using is not their own energy. It's something that it's a script that was written for them to lead on behalf of their masters. For now, we don't care who mwenye atachaguliwa. My opinion, wanafaa wapea tasudi because hatuna matumaini. Wamepiga mwenye tulikuwa tuna our hope, where our hope was, and it is so frustrating. Ni kama jama iliyopangwa na ikapangika na Wakenya hawakuhusishwa. Jambo tungeta kusema ni kwamba katiba yetu kama haitaheshimiwa, nchi yetu haitakuwa daima imara. Kumngatua makamu wa rais Rigathi Gachagua haikuwa haja ya agency kama venye ilivyochukuliwa. Mimi venye naweza waambia watu wa Legion ya Mount Kenya, ya muhimu ni tukue, tumakinike, tukae na amani. Rigathi Gachagua kungatuliwa kwa uongozi ni funzo kwetu kama jamii na watu wote wa nchi ya Kenya. Mambo yote ilikuwa imepangwa tangu mwanzo. Na husuni kubwa, Ruto hakufanya, Uhuru hakufanya Ruto ya impishiwe. Kwa nini alipanga hii mambo? Sababu hii inatokana na huyo. Siyate ni impeachment ilitokea hivi tu. Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC, miungano ya vijana na baraka.